Wapendwa wetu, Bwana asifiwe sana. Asandeni kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia vipindi na kuniandikia arafa na hata kunipigia simu kuniambia vile ambavyo kuna mambo ambayo kwa hakika yanawafaidi. Hata nami hapa kwenye studio yetu ya TV na Magharibi ninajitahidi sana kuona kwamba unayapata yale ambayo kwa hakika yatakusaidia, yataporesha, yatachenga na yataelekeza ndoa zenu kwa njia ambayo mliokusudia. Mara kwa mara wapendwa tunawaambia kipindi hiki kinafundisha, kinaelimisha, kinakosoa na pia kinakurekebisha mahali ambako kuna uwezekano, kwa sababu ndoa yenyewe asili yake wapendwa inatokana na Mungu. Na kwa hivyo tusiporudi ama tusiporudia Mungu, tutaendelea kuwa na matatizo, tutaendelea kupitia katika changamoto, kusuluhisha inakuwa ngumu maana hatuelewi. Lakini wapendwa, neno la Mungu ni kama mwalimu. Hapo ndio mahali ambako tunapata kufundishwa. Kwa hivyo wiki jana vile ambavyo tulikuwa tukiendelea, tulikuwa tunaona kwamba mahali huko wewe kama Mkristo unafaa uweze kuwa nuru, ndoa yako ama familia yako, kuanzia kwa baba, kuingia kwa mama, kuingia kwa watoto, ni yapi ambayo watu wanasema kuwahusu. Maana iwapo watu wanakukosoa, watu wanalalamika, watu hawaridhiki, watu wanakudoubt, hiyo tayari kama Ukristo wako unatosari. Maana yale ambayo umepata kwa Yesu, yale ambayo umepata kwa neno la Mungu, ndio imekuchenga ndio uwe hivyo. Sasa ulipata giza ama ulipata nuru? Hayo ndio tulikuwa tunaangalia wiki iliyopita, na leo tuna jambo tofauti sana. Wapendwa, waje tuombe, karibuni sana, waje tuombe ili kwamba tuendelee na yale tunayo kwa siku hii ya leo. Tuombe. Baba na Muumba wetu wa mbinguni, tunajikabidhi tena mkononi mwako Bwana, tukitamani sana uendelee kutufundisha, uendelee kutuongoza, uendelee kutupa yale ambayo yanafaa kwa ajili ya familia zetu, ili kwamba siweze kuboreka, siweze kuwa na mwelekeo unaofaa, maana matarajio yetu ni mema. Asante Baba wetu kwa kutusikia, bariki wote ambao wanatusikia. Kumbuka wote ambao wanapitia katika matatizo ya nyumba zao, ili kwamba Baba wetu waweze kupata baraka na amani. Mapenzi yako itendeke kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Leo mpendwa, mada yetu inasema lawama sio suluhu. Blame does not resolve. Hiyo ndio mada wapendwa. Karibuni sana tuweze kuangalia. Mara kwa mara wapendwa, shida inapotokea, tatizo linapotokea, wewe mama, wewe baba, huwa unatatua jambo hilo kivipi? Kwa sababu kuna njia ambayo inafaa sana. Kuna namna ambavyo badala ya kulaumiana na kusosana na kukorofishana na kuwa wakali na kuinua sauti na kususia mambo fulani maishani katika ndoa, haitasaidia. Hapana. Katika kaya na jamii tunawaelezeni njia ambayo ni bora, njia ambayo inafaa wakati shida imetokea, wakati ambapo kuna jambo katika kati yenu. Kuna njia ambayo inafaa sana kwa ajili ya kutatua na kuondoa bila mmoja wenu kujiona kama amekuwa duni, kujiona kwamba hafai, ama kuonekana ya kwamba anachangia kuharibu. Hapana, kuna njia ambayo inafaa sana, na hii tunaipata katika neno la Mungu. Jua hivi mpendwa msikilizaji, ya kwamba maisha haya ambayo mnayaishi ni ninyi wawili. Mumekuja pamoja kuendelesha maisha ambayo mara nyingi
kwa sababu ya dhambi, kuna jambo ambao moja wenu anaweza kusababisha, anaweza enda kinyume, anaweza kusema yasiyo kuwa mema sana machoni pa mwingine. Na swali kubwa linakuwa kwamba now that kwa sababu jambo limetokea ama makosa imekuja, tufanyaje, tuondoeje, tusawasishaje, kwa sababu tuko katika mahusiano ambao ni vizuri umoja wetu uweze kuendelea pasipo kutatizwa. Ninakumbuka sana shida ambayo ilipata familia ya Adam. Hapo ndio tunapata neno la kimsingi, wapendwa, kwa sababu Adam alipoagizwa na Mungu ya kwamba mti wa mema na mabaya, matunda ya mti wa mema na mabaya, wasile wala wasikuze, kwa sababu siku watakapokula, hiyo ndio maagizo, hakika watakufa. Mungu akasema, Adam akaletewa matunda yale yale ambayo walikuwa wameagizwa kwamba wasiale, naye akala, maana mkewe alikuwa amekula tayari baada ya kudanganywa na shetani. Sasa sikia, Mungu alipokuja, tunasoma haya katika Mwanzo 3 kuanzia aya ya 9. Neno la Mungu linasema, nataka nisome masikioni mwenu. Okay, linasema Mwanzo 3 aya ni ya 9. Bwana Mungu akamuita Adamu, akamwambia, uko wapi? Naye akasema, nalisikia sauti yako ikija bustanini, nami nikaokopa nikachificha kwa kuwa ni uji. Mungu akamwambia, ni nani aliyekuambia uji? Je, ulikula tunda ambalo nilikuagiza usile? Adamu akasema, ni huyu mwanamke ulionipa awe nami ndiye aliyenipa nami nikala. Unaona swala, jambo ambalo Mungu alilileta kwa uwanja ni kwamba, Adam uko wapi? Maana uhusiano ambao umekuweko kila wakati haukuwa kwa namna hiyo. Adam alikuwa amejificha, kumaanisha kuna jambo ambalo halijakaa vizuri. Na alipoulizwa uko wapi, akasema, nalisikia sauti yako nami nikaokopa, kwa maana niko uji. Kuonyesha kwamba kila wakati hakuwa uji, lakini leo hii vile amekuwa uji, imetokana na nini? Mungu akamwambia, nani aliyekuambia uko uji? Adam, ni nini? Ni nani huyu? Ni nani huyu ambaye amekuambia kwamba uko uji? Adam akasema, huyu mwanamke, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyeniletea tunda nami nikala. So friends, jambo ambalo linaendelea mahali hapa ni kwamba Adam hajakubali kosa. Hiyo ndio jambo la kimsingi kabisa. Adam hajakubali kosa. Adam ameelekeza Mungu kwa mkewe. Ametoa attention kwake, amepeleka kwa mkewe. Lakini jambo lilikuwa tu rahisi ya kwamba ulikula. Kama Adam angekubali, wapendwa, huenda hatungekuwa katika hali ya namna hii. Huenda Mungu angetumia njia mubadala ambaye, okay, hatuko katika mawazo yake, lakini huenda pengine jambo lingepatikana la suluhu. Maana mada yetu inasema lawama sio suluhu. Kulaumiana sio suluhu. Adam alilaumu mkewe. Now, mke naye alipoulizwa, naye akalaumu nyoka. Unaona, mpendwa, mambo ya namna hiyo katika familia, mahali ambako kuna baba, kuna mama, kuna watoto, kuna majirani, kuna extended families, kuna relatives, chochote kinaweza kutokea. Jambo linaweza kuja. Na jambo linapokuja, wapendwa,
tunaliondoaje, tunachukulianaje, je, tunalaumiana? Hapana, kulaumiana sio suluhisho. Hapana. Hii shida haitatuliwi kwa njia ya namna hiyo. Kwa sababu lawama inaleta kule kusukumana, kukuwekeana, kufanya mwingine aonekane kwamba amesababisha jambo ambalo halingeleta dosari katika mahusiano. Ninakumbuka mke wa Adam naye akiona mahali ambako anaweza kutoa anaweza kuegeza shida yake. Ukweli ni kwamba yeye ndiye alikuwa anaongea na nyoka, nyoka akamshawishi, nyoka akamdanganya, wakachuna matunda, akala na akakuja kwa Adam kama amekula. Adam badala ya kumlaumu mke wake, neno la Mungu lilikuwa limesema nini? Mungu alikuwa amesema usile. Yeye hangekula. Kule kuletewa na mke yake haimaanishi na yeye pia aingie katika dosari ili wafanane na mkewe. Hapana. So katika kaya na jamii, mahali ambako baba na mama kuna jambo limetokea, jambo hili sio nzuri, jambo hili ni kosa, jambo hili linafanya mahusiano yasiwe mazuri, haifai. Hiyo sio njia bora ya kutatua. Hapana. Kwani wangetatuaje, pastor? Wangetatua hivi. Adam angeambia Mungu, nimekula. Maana aliulizwa umekula? Angesema ndio. Baba, nimeshawishika. Nimekula, nimeanguka, nisamehe, nirehemu. Kabisa. Sina nilishindwa na vishawishi vya mke wangu. Nikachikuta kwamba nimeingia mahali ambako ulikuwa umetukatasa. Angekubali kosa. Hangeleta lawama. Mkewe pia hangeleta lawama kusingizia nyoka. Hapana. Maana neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema msile. Kwa hivyo wamekula, hakuna swala la kuingiza manyoka ndani. Hapana. Wapendwa, katika kaya na jamii tunaleta hoja tofauti. Adam ama sisi, ambia mke wako, jambo hili si nzuri. Lakini kwa sababu limetokea, kwa sababu limekuwa, mke wangu tufanyeje? Baba watoto tufanyeje? Tumeanguka, tumejikuta katika makosa. Ama jambo hili limetokea katika mahusiano yetu. Chukua kwa mfano, mliondoka wote asubuhi, mumeenda vibaruani. Na asubuhi hiyo hiyo, mama alipoamka akatoa malazi ya watoto kuweka kwa jua. Huenda hakujua kwamba kutakuwa na rasharasha. Hakujua kutakuwa na mvua. Ama mkachelewa, yeye akachelewa na hata wewe ukachelewa. Vitu vya watoto, malazi ya watoto ikanyeshewa. Nao, mnajikuta katika hiyo scenario. Baba anauliza, watoto watalalaje? Makodoro yameloa. Mama anaambia mpwana yake, hii shida hii wewe ndio umelete. Kwa sababu hatungekuwa na kodoro moja. Wewe ungenunua kodoro mbili ama kodoro tatu. Jambo likitokea kama hili, tuko na alternative, tuko na plan B. Hii mambo ya kuwa na kodoro moja. Sasa unaona hiyo mvutano. Baba naye ataanza kusema, unajua kwa sasa gharama yetu ya maisha imetubana. Sijakuwa tayari kuwa na zaidi ya kodoro moja. Lakini hii ilikuwa ni lazima inyeshewe ndio swala la kuwa na kodoro mbili liingie. Kwa nini mama unaniweka katika nini swala la namna hiyo? Hapana, nunua makodoro kama wanaume wengine. Watu wana vitu zaidi. Wewe una okay. Hiyo lugha haichengi, haisaidii. Inaleta mvutano, inaleta kukorofishana, inaleta ukomvi, inaleta machungu. Na uchungu wowote unapoingia katikati ya wanandoa, kuondoa mahali pale inakuwa ngumu. Elewa kwamba mpendwa, ni shetani ambaye ameingia katikati sasa. Kule kufurutana mpaka ijulikane ni nani mwenye makosa. Kule kuambiana maneno machungu makubwa, hata inaweza kusababisha kupigana ama kutukanana.
mambo ya namna hiyo, kuna njia mubadala, kuna njia bora ambayo ni tunaangalia kosa na kufuata kosa lakini si mtu. Na, nataka kukupea mfano mzuri katika kitabu kinaitwa Wafilipi. Nataka nisome wapendwa katika kitabu cha Wafilipi. Nasoma Wafilipi 2 aya ni ya 3 na ya 4. Inasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa machifuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Tusitende jambo lolote kwa mashindano. Unaona? Hapa ndio tunapata tena mwelekeo. Hakuna maana kule kufurutana, kule kushindana ili ijulikane nani ndio analeta mikosi. Nani ndio msababishaji wa shida? Nani ambayo huleta maneno katika mahusiano? Wewe baba, haujakaa kama baba wengine. Wewe mama, haujakaa kama wanawake wengine. Hii nyumba sijui, sijui wewe naye. Vitu ambavyo vinatokana na makosa isilete kulaumiana. Mada kubwa inasema kulaumiana sio suluhisho. This not a solution. Hapana. Angalia makosa imekuja. Makosa imekuja. Kwa hivyo mnakaa chini. Hiyo ndio maana mna sitting room. Mkae chini, muende chini pale kwenye mwembe, muende mahali mbali kidogo, mkae chini, anza kuongea. Kuliko kulaumiana na kufurutana, na hata huenda ni mbele ya watoto, mbele ya wageni, mahali pa kazi, shuleni na kadhalika. Hiyo wapendwa, mnakianika, mnaharibu, mnafanya watu wanawadharau, wanasema hiyo makelele ni kawaida. Huwa tunasikia sikia makelele kwa hiyo boma. Mara nyingi unasikia watu ambao wana mahusiano mbaya. Majirani wanasema, sijui hao watu wanakaaje. Kila wakati wanapokuja utasikia tu makelele. Utasikia tu hawaelewani. Utasikia tu wamepigana. Vyombo vinarushwa. Watoto wanapiga nduru. You know, nyumba ya namna hiyo, kama vile tuliongea jana, wiki jana, ya kwamba nyumba zetu siweze kuwa nuru za kuangazia wengine. Neno hili wapendwa linaenda kwa watu wa kanisa, watu wanaomcha Mungu, watu ambao wanadai ya kwamba uhusiano wao na Mungu, uhusiano wao na Kristo, wanamjua, wameokoka, wamesaliwa mara ya pili na majina mazuri mazuri hayo. Inakuwaje kwamba shida ikitokea tunarudi tena kwa kutumia njia ya wenye hawajaokoka? Tunapishana, tunashambuliana, tunafanya mambo yetu yanaanikwa, yanaingia mitaani, yanaingia kwa majirani, yanaingia shuleni, inaingia mahali pa kazi, inaingia kwa wageni, inaingia kwa watoto. Hakuna maana. Kama sasa Mungu angeita kibarasa, wacha tumie tu mfano huo. Kama Mungu angeita kibarasa, aketishe Adamu, aketishe mkewe, aketishe shetani. Maana shetani ndiye alituma nyoka. Kama angekuja mwenyewe, pengine Adamu angemuelewa mapema. But still, maonyo ilimusaidia ajue kwamba kuna mipaka ya matunda bustanini. Hawangekula ile mti. Sasa katika ile kibarasa, Mungu anakaa kama chairman. Anawauliza, hebu eleza ilianzaje. Wanaanza na mke wa Adam. Uliendaje kwa matunda kwa shamba bila mke bwana yako? Tayari ameanza kushindwa. Swali la pili, wakati ulipochuniwa matunda na nyoka, kwa nini hukumwambia twende tuulize bwana yangu? Jambo la tatu, uliamuache kula ndipo uje kwa mume wako. Siungekuja nayo kama haujakula. You know, Mungu hakutaka kuvictimize, hakutaka kufix, hakutaka kupin mke wa Adamu chini aonekane duni. Hapana. Akaenda straight kwa shetani.
akaenda straight kwa nyoka. Akamwambia, kuanzia leo utakula mavumbi. Nawe utakivuta pasipo miguu. Unaona? So Mungu alielewa mahali ambako shina na matatizo, kwamba chanzo, the source ya matatizo yote ni shetani. And friends, kama tungejua hivyo, nyumba zetu singekuwa na amani, singekuwa na usalama. Hunge capitalize kwa mwenzako. Hunge muona mwenzako kwa nyumba kama shetani. Hunge ona mwenzako kwa nyumba kama pepo. Hapana. Hapana. Huyu ni mke wako. Huyu ni mume wako. Unapompini chini mpaka aonekane duni, mpaka aonekane hafai, mpaka aonekane kumbe yeye si wa maana, contribution yake kwa hii familia ni matatizo, then the way forward, mtaendeleaje kuishi? Ile amani yenu, ile uhusiano wenu, huyu ataishi, atakaa kwa hii boma kwa uoga. Kabisa. Maana pengine ilikuwa ni klasi ya maji ama masiwa alikuwa ameweka kwenye meko, alafu yakachemka akiosha vyombo yakamwagika. Sasa baba anaanza kumlaumu, wewe hata kwenu amu kuanga na ng'ombe. Sasa ona, hata ujui matakika ile sufuria inachukua ndio ichemuke. Unaenda kusavishia vitu nje, ungesavishia hapa kwa nyumba. Okay, kwa kweli angesavishia kwa nyumba. Lakini sasa kumwaga maji kwa nyumba. So unaona pia watu usavishia vyombo nje. You know, lawama. Friends, tunaongelea juu ya lawama. Heshimu mwenzako pia. Msungumusie kama mtu ambaye hakupanga. Hakupanga kwamba masiwa ya chemuke yaende kwenye meko alafu ununue ingine. Hakupanga. Hii ni jambo ambalo limetokea ambalo sio nzuri. Hata tunaweza kuipatisa jina accident. Ni nani hupanga ajali? Imetokea. Sasa suluhisha kwa kuelewa ya kwamba hata msababishaji hakupanga na nia yake haikuwa hiyo ya kutaka jambo hili litokee. Wapendwa, tunasema nini siku ya leo? Tunasema lawama sio tiba. Kulaumu mwenzako, kulaumu mumeo, kulaumu mke wako, kulaumu jirani, kulaumu mtoto. Pengine tunakombania kuku, wamekula mboga zangu. Unafuka kuku na hutaki kutengeneza mahali pa kuweka kuku yako, unafugia kwa milango ya majirani. Sasa ona vile imeharibia mboga. Alafu jirani naye anasema, siku hizi watu wanachukua ile neti zimepasuka, alafu wanafungia mboga. Wewe unaacha tu kuku zako zinatangatanga kila mahali, hata ujui zimeenda wapi. Wacha kunilaumu ati kuku zako zimefanya. Hata wewe mwenyewe, you know, matamushi ya namna hiyo kwa kijiji, kwa vipanda, mahali pa kazi, kusudiana, kutupiana maneno, hiyo sio suluhisho. Kama ingekuwa wakati Yesu wako, tunamuendea, tunamwambia, kuku yangu, kuku ya huyu ilikula mboga yangu, sijui njia mzuri kabla ni muendee nifanyeje. Yesu anakuambia samea samea, kwa sababu hajaweka neti, wewe pia uchaweka neti, na hata na yeye pia hana mahali pa kufungia kuku. You know, gharama ya maisha, hata petroli ilipanda jana, unaona? Anawasaidia mawazo mpaka unaanza kuona nyinyi wote wawili kuna mahali ambako pengine mumechangia jambo hilo kufanyika. Kwa uzuri, ili ujirani uendelee, ili mahusiano yenu kama majirani usiwe na tosari mpaka hamusalamiani, mpaka hamukai pamoja.
unatembea ukimuona roho yako inachafuka kwa maana alikukosea. Hapana. Hapana. Suluhisho nzuri, watu wa Mungu, watu wa kanisa, watu ambao wanasoma neno, badala ya kulaumiana, wanatafuta njia bora ya kusuluhisha amicably. Kiupendo, kiurafiki, kimahusiano. Tuangalie kosa kwamba shina ni shetani. Kabisa. Tukienda hivyo, wapendwa, tutaenda vizuri. Jambo la pili, angalia kosa kwamba yule aliyesababisha huenda hajui. Chukua namna hiyo. Kabisa, chukua kwamba hajui. Jambo la tatu, uangalie kwamba bado ninamhitaji. Kama bado ninamhitaji, ninapomshambulia nitakuwa nimechafua moyo wake. Moyo wangu pia umechafuka, na kule kurudisha mahusiano haitakuwa rahisi. Tukielewa hivyo, tutakaa na amani. Tutakaa vizuri. Tutasaidiana. Enda upande wa mwenzako mwenye amekosea. Muwe na yeye kwa upande moja ili murudi na yeye. Usimsukume sana aingie kwa midomo ya ibilisi, aonekane hafai, haonekane ni mchinga, haonekane hakuelemika, aonekane kwamba hafai kuwa hapa. Yani lawama, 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 lawama. Hapana. Hayo ndiyo tumekuwa tukiyasema katika kaya na jamii. Tunawarudisha kwenye njia bora, njia mubadala, njia ya kusaidia, njia ya kuporesha, ili mahusiano yasiwe na dosari. Baba elewa namna hiyo. Mama elewa namna hiyo. Hata kama ni watoto wenu, mumeacha watoto nyumbani, nao wamekosea. Pengine mliwaachia kinywaji, baada ya wao kutumia, wakaenda wakaweka karibu na meko, na ilikuwa ni jack ya plastic. Wakaenda kuchesa. Kurudi, kaleka jack, kameyeyuka. Maana moto uliisidia, waliweka karibu na moto, sasa kamechikunja, ile uchichana imemwakika, sasa hata hawakunywa ingine na kadhalika. Unapoingia na kulaumu, na kuwakosoa, na kuwatusi, na kadhalika. Kama ni mke wako, kama ni watoto, nao watasema, sisi tuliona hata kwa kina nani, mnatukombanisha bure. Huko kuna Tamos. Huko kuna Tamos. Wamekupea njia mpatala. Huko kuna Tamos, patala ya kututusi pande hii, na tulikuwa tunataka ikae ikiwa joto, na kututukana na kutulaumu, mungenunua Tamos kama kwa kina nani. Maneno ya namna hiyo, hayachengi, hayaboreshi, hayafaidi, inaleta kitu kinaitwa usuda, kusudiana. Na kusudiana ni kuraruana, na hiyo haitachenga. Mpendwa, singependa kuendelea sana, ningependa kuomba pamoja na wewe. Najua mambo mengi kwa familia, ukiwa na uchungu, ukiwa na hasira, hautafuata hii ambayo tunasema, maana uchungu umekutangulia, mpaka unarusha maneno, unasahau, unalaumu na kadhalika. Omba Mungu akupe uwezo wa kustahimili. Mungu akupe maneno mazuri ya mahusiano wakati kuna makosa. Faida ni wewe pamoja na nyumba yako, na mtaendelea vizuri. Mpendwa msikilizaji, neno la Mungu linatusaidia kuturekebisha, kutuelekeza, na hata kutuchenga ili mahusiano yetu yasiingie dosari. Hebu niombe pamoja na wewe kwa ajili ya kupata jambo hili la kusema kwamba lawama sio suluhisho. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya mibaraka ya kukujua. Tunakushukuru kwa sababu ya mibaraka ya neno lako. Hebu neno hili likawe la baraka katika familia, hasa kwa akina baba, kwa akina mama, ili hata watoto wao wakifunze kuchengeka kutokana na wazazi ambaye hawalaumiani. Utuondolee mikozi ambayo mara nyingi inaletwa na yule muofu, na tunachikuta katika njia panda, na baadaye inatusalishia ukomvi na kadhalika. Baba wetu, nyumba nyingi zina matatizo, hawajui kutatua,
lakini simama pamoja nao kwa faida ya kuwasimamisha. Mapenzi yako itendeke. Naomba kwamba neema yako itufunike sisi wote katika jina safi la Yesu Kristo Bwana wetu. Wapendwa wasikilizaji, mubarikiwe sana. Hebu neno hilo likawe baraka. Wiki jana niliwaambia sina pesa ya kaundi. Sipati pesa kwa kaundi ili muflash. Wengi walikuwa wana flash. Baka mwingine ananiambia, "Pastor, kwa nini nikikupigia simu uchukui?" Na alikuwa na flash. Sitaki uflash. Andika text message ama piga, kwa sababu tunasungumzia watu wengi na hatuna gharama ya kutosha. Jina langu ni Pastor Rafael Nyongesa. Nambari yangu ya simu ni 0733 67 99 95. Ukinipigia hapo tutaongea. Shilingi kidogo sana kwa Airtel. Ubarikiwe na tusilaumiane.